Mimi ninakuwa rais wa Kenya kuanzia August mwaka huu. Hata wale watu wa Tangatanga tayari wamejua wanakwenda kushindwa. Maana waanza kuongea ati wengine wanapanga kuiba kura nini? Wizi ya nini bwana? Wewe ndiye mwizi. Hakuna haja ya kuiba kura. Na hapa namna gani na kura yote ni yangu hii? Yako utapata watu wewe. Tayari ameshaona dalili. Shaona dalili anaangushwa sio? Sasa anaanza kusema, watu wanapanga kuunda kuiba kura, TIBC nini? Hiyo takataka hiyo. Tuko na wewe. Si tuko na yeye? Leo ni? Leo. Msema kesho ni? Mwaka. Tutaendelea sisi kama watu wa Azimio la Umoja. Tumesema vile vile kwa pande ya elimu, watoto wetu wote hapa kama wazazi hawana pesa. Kuanzia mwaka ujao utapata fursa sawa ya elimu kuanzia nursery kupitia primary kuingia secondary kuingia tertiary mpaka chuo kikuu. Sawa. Na ukimaliza elimu utapata kazi sawa sawa. Kazi wa maana. Pale ambapo unaweza kupata mshahara mzuri kuinua hali yao ya kimaisha na kusaidia wazazi wao. Sio kazi ya kusukuma wilbaro. Au mnataka wilbaro? Mkataa wilbaro? Ngapi mkataa wilbaro nione kwa mkono? Bas. Fanyeni namna hii, ati wilbaro stawe. Wilbaro? Stawe. Wilbaro? Stawe. Wilbaro? Stawe. Wilbaro? Stawe. Wilbaro? Stawe. Mwambie Bwana Ruto apeleke wilbaro kule Sugoi. Watu waingia wamekataa wilbaro, sio? Sio.